Bongo Radio. Wakati wangu ni saa kumi na nane kasorobo saa ya Kanada. Sasa Afrika Mashariki. Mpango wetu kuanzia leo sasa hivi tunaletea habari tukianza na kutokeza na muhtasari wake. Baada ya muhtasari wa habari tutaletea habari kamili. Kisha baadaye tutaletea mazungumzo baada ya habari. Baadaye tutawachezea muziki kutoka bara la Hindi. Kisha baada ya muziki tutakuwa na taarifa zaidi. Kisha baadaye tutajiburudisha tena na muziki kutoka bara la Afrika. Kipindi hiki tunakisikiliza kwenye umri mfupi wa 15 na 30. Mama ni mwenzenu Bro Adul. Karibu sana. Hapa ni muktasari wa habari. Juhudi za chanjo ya COVID-19